mumekosa ajenda, mnatukana paka bwanake mama Zamzam, baba Razia, baba anayejiheshimu, hana maneno na mtu, hautawahi kumwona kwa mitandao, amekuwa akimsupport mke wake tangu hajapita women rep. Mama Zamzam akipita akianguka, baba county, baba Razia yuko na yeye, amemshika mkono. Mama county ameanguka mara ngapi? Ushamwona baba Razia akimgeuka ama akimtenda? Amekufa na mke wake, na it's so rare kupata mwanamume kumshika mkono mke wake kama vile baba Razia amemshika mkono mama Zamzam. Tunakupa kongole baba Razia, na Mungu akupe maisha marefu, uzidi kumpa support mama county. Na wale wanaoumwa wakikuona wewe ukitembea na mama county kila mahali, waumwe sana, manake ni si wewe, ni mume, wewe si ni mume wake, si ni mkeo huyo. Ukitembea naye, ukienda naye huku, ukienda naye huku, wao yauma nini? Wametoka sasa kumtukana mama county, sasa wanamtukana bwanake mama county. It won't make a difference. We will answer you. Na sasa venye nyinyi mumeanzisha ligi ya kumtukana bwanake mama Zamzam, sisi pia kama machawa na madai hado mama county, tutamtuka, tukimtukana huyo mke wa Abdul Swamad, mtasikia raha. Manake Zamzam ndio kwenye kiti. Mnamwataka Zamzam na mnamwataka bwanake. Sisi tukiwajibu, hatumtaji mke wa Abdul Swamad, wala hatumtaji mamake Abdul Swamad, mama Nasir. Lakini hii tabia hii venye mmeanza hivi juzi, mmeanza kumtaja baba Razia, baba county, mnamtukana matusi ya kila aina. Sisi pia tutamtukana huyo mke wa Abdul Swamad, na huyo mama Abdul Swamad tutamtukana, familia yake pia tutaitukana. Mkimwaga unga tunamwaga sima, mkimwaga mboga tunamwaga unga. Hamwezi kumtukana baba bwanake mama county, na yeye si kwenye hayuko kwenye uongozi, hata kisa na mkasa watembea na mke wake na kumsupport, mnamtukana. Tutamtukana pia mama Nasiri, na tutamtukana mke wa Abdul Swamad. Tuwajua mambo yao machafu machafu, biashara zao mbovu mbovu, tuzijua, tuzianika. Take us where you want to take us. Niliwaambia hamtamtaja mama county nikiwa hai, ombeni nife. Na sisi leo niko na siku nyingi za kuishi kuwasumbua, kuwasemesha na kumdefend my women rep, Honorable Zamzam Muhammad. Wakampigia boss, boss akushika, tukakaa kama 5 minutes tulipaka mahali gari, sijui ni wapi. Boss akapiga simu akasema, naona miskoli yako hapa. Akasema, hey boss, tushasa tushamalizana naye, tumfanyeje huyu? Msimtoe, mzungusheni paka kesho asubuhi. Gari si ziko na mafuta, eh, mzungusheni ama mkamweke mahali paka kesho asubuhi, paka ingia adabu yake. Mtachonga. Wakasema tutachonga. Ikatuma tena 7500. Nasikia wanazitaja, paka walikuwa wanataka kupigana kwa sababu walikuwa wanadhulumiana hizo pesa ndogo ndogo. Ah. Kumbe wakati wakinichukua kwa nyumba, niliachia dadangu simu. Simu yangu yako na ina password. Dadangu anaijua, nikamwambia mimi nachukuliwa na watu, sijui kutafanyika nini huko. Ukiona tuwa zimeisha unioni, ingia, kuna namba za viongozi hapo, type message, tuma kwa group, watu wajue mahali niko na chenye kinafanya. Dadangu akatuma, akapigia watu, watu wakaanza kuleta pressure kwa hizi kwa mitandao. Sasa nafikiri waliona, nikasikia simu inapigwa. Mpokonyeni hiyo simu. Wakanitoa kwa booth, wakani piga makofi, lete simu, toa simu, kumbe una type hapa. Si una simu. Simu niliacha dadangu, na huwa nimemwacha instruction because me I'm in politics, na whatever we say it's risky, maana yule ni kiongozi, mimi ni mnyonge, so anything can happen. Nikaba simu nilimwacha dadangu, mbona ame type kwa group, watu wanajua tumekushika, sijui nini na nini. Wakaniingiza kwa gunia, tukaenda msafara mrefu, maana tulikuwa tuko huko SGR, tukaenda msafara mrefu bila kusimama. Katikati tu ya njia mimi nilipoteza fahamu, nikazimia. Nikiamka wakati naregesha fahamu, niko bado kwa gunia but niko chini, siko kwa ile, sisikii tena mdundo wa gari, niko chini. Nikafungua kamba kwa mkono, nikatoa ile gunia, nikiangalia hivi niko kwa nyumba ambayo haijamalizwa. Ndani kuna matakataka, watu wanatupa takataka. Nikitoka nje hivi naona jia kubwa, nimetupa makirunge huko kwa dump site. Sina viatu, nguo zimekatika, nimejikojolea. Naumwa, sina hata shilingi ya kurudi nyumbani, hakuna mtu ajua niko huko. Ilikuwa saa 10. Nikatembea paka mbele kufika kwa barabara maduka ya watu, nikaona bodaboda. Nikamwambia nipeleke kwetu. Kifika kwetu babangu atakulipa, akanipeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani, nikawa nimeishwa na nguvu kabisa, nimechoka. Nikamwambia wale watu, yule mdadangu alipe simu,
nikapigia viongozi wa Mombasa, mimi nimerudi saa hizi, kilichotokea ni hivi na hivyo. Akaniambia wewe usilale, nenda hospitali. Na zile zile nguo zangu nikaenda hospitali kwa Yeshua hospitali hapo Bamburi. Yeshua alipo alivoniona ile hali yenye nilikuwa, akasema hii kesi ni kubwa, siwezi isikiza hapa. Hii ni kesi ya Coast General kwa watu wa agenda. But kwanza ukaandike report. Nikaenda Bamburi police station kaandika report. Tukawa tuko na OB. Tukaenda Coast General Hospital. Kufika Coast General Hospital ilikuwa ni saa 12 imefika. Nikawaeleza wale vijana walionifanya hii issue na nikataja paka governor wa Mombasa. Sasa ile kutaja governor Mombasa ndio ikaleta shida pia. Daktari wa kwanza anakuja ananiangalia, anitibu, anaenda. Daktari wa pili anakuja anaangalia, anitibu, anaenda. Wale tulioenda nao walikuwa ni watatu. By the time imefika saa 2, watu walikuwa wameongezeka, watu wangu wakafika watu karibia 20. Kukawa na kelele hapo Coast General, matusi kaanza, mbona mjamtibu huyu? Na mnajua amelawitiwa, mjampatia hata first aid, mjamdunga sindano, mjamfanya nini? Na nyinyi mmekaa tu hapa. Wakakataa kunitibu. Coast General walikataa kunitibu, wakasema hii kesi yake ina siasa nyingi, itatuletea shida. Nika Women Rep Mombasa akaingia. Women Rep Mombasa alipoingia akalalamika hapo, but wakakataa kumsikiza. Na kuna watu kutoka team ya Sarai, Mheshimiwa Hassan Omar Hassan, walikuwa kwa hapo. Wakaniingiza kwa gari nikapelekwa hospitali kwa Kisauni Beyond Scope. Walipoona Beyond Scope wakasema mbona amekaa sana bila kufanywa first aid. Kafanywa first aid kwa emergency, nikapelekwa theater, nikapewa madawa, nikadungwa sindano za maumivu. Nikaingia nikaojiosha, ndo niko hapa, nimejipata hapa leo. Na pia leo pia kuna mambo yanafanyika sielewi. Manake jana nilikuja kuhudumiwa na daktari mmoja ama daktari wawili. Leo kila mtu anayekuja kunihudumia wanakuja daktari 10 kwa wakati mmoja, wanatoa watu wote nje, kama kuna mgeni wanamtoa, wananihoji maswali. Kwanza walijua kwamba kuna watu wa habari watakuja kunihoji leo, wakaniambia usikubali wanahabari wa kuhoji, manake hatuwezi kukataza na hatuwezi kuzuia, lakini ukikataa hawatakuhoji, utatuharibia jina la hospitali na utatuharibia sisi wengine kazi. Nikamwambia mimi siwezi kukataa wanahabari kutonihoji, manake ni dhulma nimefanyiwa na alinifanyia na nguvu Mombasa, na hii ndo njia moja ya kueleza uchungu wangu nipate kusaidika na mashirika ya kusatetea haki za binadamu, viongozi na watu wa Mombasa wanisikie ile dhulma niliyopitia. Manake hii ni kutishia wakazi wa Mombasa na mabloga, so inasema nisifanyie blogging Mama Zamzam na Sarai. Okay, Tish, ujumbe wako kwa Bruce. Tazama, ni kijana mwenzetu, hicho kitendo kilichofanyika si sahihi na tunakikemea. Tuna hofu serikali ama sheria itafuata mkondo wake. Amin. Mimi kwa majina naitwa Walele. Kwanza nakashifu sana hiyo kitendo, kusema kwamba lazima tufanye siasa ya viongozi kuweza kuelewa wale vijana kitu wanahitaji. Lengo letu kubwa hasa wale ambao wamefanya hiyo kitendo, tunawajua paka kwa majina, paka mwalimu natoka, na tutafuata moja kwa moja mtuelezee ilikuwaje paka mmefanya kitendo. Na hakuna mtu atatuzia uoga hata kidogo. Lazima kama ni kublog mtu ambaye anahitaji, sheria inaruhusu tumie mtu yote, lakini si kutishia watu kama vile mmtishia Bruce. Kwa hivyo baada hapa lazima sheria ifuate mkondo wake na vijana wote watafutwe, na baada hapa kesi iendelee mpaka tujue mwisho wake. Accusation ni kwamba alicreate content na akataja Governor Abdul Samad na family yake, na mimi naona it was only fair yeye pengine basi awe subjected to a fair hearing. So amefanywa sodomy na akatupwa kwenye gunia kule Mwakirunge. Na pia hii kwenu kama police itawasaidia, kwa sababu enforced disappearances zozote accusing finger wa inaendaga kwa police. Lakini sasa sisi tuna evidence ya watu ambao waliona hawa watu account ya Skaris baada ku release tu ile video tu kuhusu governor. Na mimi najua vijana sana sana wakitoa hizi videos, pengine sangine ni tabu kidogo, njaa kidogo, kimrushia kitu sangina natuliza. Lakini pia angechukua ule mkondo kama ule waziri alichukua, akachukua ule batuli akampeleka kotini.
kwa sababu justice zapatikana tu kotini. Lakini hawa watu hawa, yes, hawa ambao it's confirmed ni county from the county inspectorate, walichukua yule kijana under the full glare ya hawa neighbors ambao wako hapa, dadake yuko pale na wengine, wakamchukua. So sisi tukadhania pengine tu ni arrest, wanampeleka police na vitu kama hizo, lakini akapotea. Na kama si mtu tu, a member wa bodaboda kule Mwakirunge kuona a gunny bag inacheza cheza kidogo, basi tungempoteza. Na mimi najua kesho ingekuwa habari ziko, civil society members wenzangu wanajitokeza, police, lakini sasa hawa ndio they accused. So sisi tuna a one clear demand kwamba hao watu wawe arrested na proper na thorough investigations kabisa zifanywe. Yes. Sisi tulikuwa tunapendelea hata iwe within 24 hours kwa sababu ni watu wanajulikana vizuri, hata sisi wengine tuweza kuwasaidia kuwafuatizia. Wawe call to book. Na kama kuna connection na governor pia, pengine amemtuma, hiyo ni kitu ambao mta investigate na you shall establish it, na sisi tuna imani na nyinyi. Sasa tunasema hawa vijana wanajulikana na bado wanazidi kujigamba hata kwa ninio media, social media. So tunaomba hata hiyo kwa social media waweze kushikwa, waseme hii kitu vile ilikuwa imepangwa na harakati gani walitumia. Yule ni kakangu, yule ni babake mtu, mtoto wa mtu. Sawa, walivyofanya si sawa. Wao walisema Bruce amewakosea. Sio, hivyo ndo wamelipa. Sisi hatutawafanyia hivyo. Tunataka serikali ifuate mkondo. Na aliowafanyia wote, kuna wenye ni mandugu zake kama mimi ndugu yangu. Kuna wenye wana mabibi kama vile Bruce ni ndugu, ni bwana kemtu mali. Kuna wenye wako na watoto wenye Bruce ako na mtoto wake anaitwa Mariam. Sasa hizi Mariam bibi yake Bruce apate hizi habari. Ni haki kweli? Mimi naomba serikali ifuate mkondo wake. Naomba serikali ifuate mkondo wake. Na wote waliomfuata Bruce, mimi niliona. Mimi wa kwanza shahidi nitasimama na Bruce paka mwisho wake. Kama ni investigation nafanywa, so let us allow investigators wafanye kazi yao. Because tukimwaga hapa tuki wanjani, investigators tafanya kazi gani? Si ndio? Lakini saidi ya yote tunashukuru na tutachukua hatua.